mutongoi wa aka kuma kaunti ne ya Masakuma ndu Joyce Kamene Kasimbi wende na kudhingilila kana nda wasia kulevi ya ndu mwena siomila yele tekwithi wa ite wavakuvi na maskulu kuunda sekana niki ndu tapata wede kana nitu waende na ukitana na nda wai Joyce Kamene Kasimbi ya sekana amaniwa angi nimedhi itwe maili kana na nda wai ndu ula ukuona uniwo wende kwitha we mwisioni Jessica Mutunga nombani timovo Kasimbi ainene ya skulu ni wa musingi wa kisukioni ndambukane ila utuwa isisi ya kunenga kana kakele tututawa lotuwa mwai na wende Itui ya Useseei kuyo vakavyo kule kauni wa Kukitana Ndawa siya Kumila ila waweta tasiwi kwa na angauni wa muika. I know sahi nauzwa kwa vichaka kwa sababu sijui ba kumekua strict sijui kumekua nini until we stand strong and be faithful to our jobs we'll not be able to redeem our children. Kwa unyenyekevu mwingi sana tuangalie mambo ya drugs na ile ingine inapita yote inaitwa Mr. Bangi. Bangi bado inatembea na ndio unaiangalia hivi inaonesha kijana hawa wamenichukia too much, wacha nichukue kamba na niipande pale juu na nimalize hii mishi. Ninyi kama security ndio mtatusaidia. Kavindani kwa itula moti ya mbunge makaunti ya Masaku kwa kila wawe tatamale elete weani wo kwa yu ayuwe tatamale itha madhakiti ya motala talambunge ni Kukitana utumi wa mkuka wala kwa yu wikinye itamono. Hile ingini na naelekezea kwa mweshmiwa, you should have by yesterday taken a motion to parliament. We need public participation, mambo ya mkuka ianze kuongelewa kwa hii kaunti yetu. Because as long as our young men wanaeka hiyo mkuka na wanachui kama mbuzi, I'm not expecting my young girl to ever get a husband. Na ndio unaanga ninang'ang'ana hivi. Mimi nataka kuitwa shosho. I want to see my grandkids running around the home. And as long as those things are insisting in existing, I don't want to wake up one day nikute my young niece, my neighbor's girl, ameolewa, anapigwa kama sijui nini, kwa sababu jamaa akivuta pombe banki na ikimuonesha, huyu mama leo atanitambua, left, right, center, nikuchapo. And at a time like this, God has given us this opportunity to be leaders that will transform his people. What are we doing about it? Kuma kisukio ni Matungulu County ni ya Masako, Gomba OTV, ka Mangao Brian. Tuyuma na mavu wa suna kusonga na mbe, nikana ndongo ikuma ile mbeta ya ukambano inaende ya na ukwatana. Na kuenda ya na Kukitana ulu wa utumi wa mkuka, wametoke ni muyumbe, wakilumbunge cha Machakos Town, Caleb Mutiso Umule. Na vala wa isi ya kana mkuka ni withitwe, we muisi umono kui amanyewa ondume na amu kama ito. Na ke muyumbe wakilumbunge cha ya ta Robert Ngui Basila ni wane na sekana. Ndongoi, nisilite kungama imwe na kukitea kufetangwa kwa mkuka, kukwithi wa mkuka ni muisi umono kui amuika. Nye tamu mbunge wa Masaku, maoni maa kwenye nienda uunga mkono Governor Siya Mombasa ila siya Siya Muguka na miraiba niwe nundu niende na kuaffect kana kuadhiri Siya na Situ with ya Muguka no silingi ya kumi, silingi 20 and with ya Siya na Sion, then nundu nembesa nini they can afford. Na kukela mudhana okwacha ndwe ya siana siumba ni sokoni sija mugoka imwana watumea ona ibeti nikaenda sile na mastim ningo kule account ya Masako kedhani tono kwata na account ya Mombasa tikabani mugoka kana kedhati kubani mugoka tikeke ya taxes na levies yolo nikaenda wese ya ti readily available kana ti cheap. Ugeza hithi ya siyana Situ. Ndwe hithi ya kana onako kakwati ya silingi ya kumi nikalikile mkukane. Kakwati ya silingi mbao nikalikile mkukane. Iketha siye mbesa mbingi ugeza alame na mbesa. Na mwame wa ya mkuka. Ndwe hithi ya nuseo. Otherwise taile ubani vyo. Ona ni change ya ngelengewe ya mkukane kea uchange onongi. Mesine. Ugeza hithi ya kana nikeo manda.
pala katona kwata silingi 10 silingi 5 ugethe ona muzi nimeokola nyatulai maembe masingilu makaima kadima kadima makatane kana makwata mugoka kwa huni ngwasi nye mugoka nduwete benefits ukambane na nuananga youth nomi na youth jitu kila kingi na mwando ma ngaliko ya meru embu na yasebo mu maselimu na yitu netuweka netuweka siana situ idhele kuku nundu asu meenda ututea zimrila matesa kana cash crop yoni kenda makwate mbesa na siana situ kuku siana mkuka iyangamia na asie tanimu mbunge wa yata notize mkuka anumaitu maamuika numa dhoko yemu no nundu mkuka ni mwezi nuumina pina pina akileko wa mayo na vinolongi wa anduma wezi nde uweta na hivyo kwa zani mbunge wa yata chambe ni anduma mwika manewe undu wa kwika haingi mea mkuka ni kuhitwa ni ya ido na ingi mea na stress ukeza kuhimi ana ya mawia na imi ana ya mawia tebo anduma mwika nduithi ya ni maedho kwa anjana wazami kuhuka mwithi ya mama na inji stress kuhu anduma mwika manewe mawia na hivyo kukuli ya county government matu andiki anduma mwika na kwata mbunge na mbunge alange tive tila tu inazio anduma mwika tu matuwaeku nikana mundu azoma haimina kizomo tuka mulicha weani ukeza mundu zinte tia ido eno anduwa kwika nye hata ine nozi ya moloto na namba kuwebe anake 381 anake na edu alame hivunde zia imanithio tofauti siya kwezi ungamia tuambie na mundu maa kwiki ya tiles mundu maa upaka langi mundu maa kiala mundu maa kihu mundu maa mwako general wanakuzo ubyangali alame ya siuzo ubyangali maitumia computer na anake azuma umapa u ni mwome undetheze miyako langu za ndiyaki ya na spes ya CDF wize hithi at least ni mezo akilumato wana kui kuata na choo na wizi ando mayazi anake ima likile mkuka na oma ya mkuka ni kuitwa niya edo unekana mkuka wangini mnyomu no ukambani na ando menyo nundu ando ingi